Kisha roho atakaye? Hebu semeni. Maanake katika hii msururu wote nilikuwa nawafunza jinsi ya kutofauti. Kutofautisha ubatizo, kutofautisha imani, ndio nakuambia kutofautisha roho atakaye kuongoza. Kuna roho mbili ambazo zinataka kuongoza. Na roho ngapi? Ambazo zinatafuta kuongoza. Ziko roho chungu nzima, lakini kuna roho mbili kazi yake ni kutafuta kuongoza. Alright? Kuna roho moja tu ambaye ni wa kweli. Alright? Roho moja tu ambaye ni wa kweli. Na mnamjua ni nani? Mungu ni roho. Na huyo roho ni roho wa kweli. Wa kweli. Alright? Akikuongoza, anakuongoza kwenye kweli yote. Alright? Na kweli tupu. Nataka mjue tofauti ya mjue mkiwa hapa, mkiona watu wanakaa wanajiita sisi ni Wakristo, sisi tumeokoka, tunampenda Bwana. Kusema na mdomo sio shida. Shida ni je, katika maneno hayo unayosema, unapoanza kudhihirisha, unadhihirisha imani gani? Alright. Amen. Kama vile nimesema sasa, kama unadhihirisha imani ya mtumishi, kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, unajua huyo roho unaye, huyo roho uliamua akuongoze, si ya roho wa Mungu. Alright. Mtu yoyote ambaye anaamini kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu anayemuongoza si roho wa Mungu. Kwa nini? Sababu huwezi kumtumikia Mungu. Yeye Mungu ni baba yetu. Alright? Huwezi kutumikia baba yako. Baba yako ndiye anayekutumikia. Popote pale, mimi nimeenda dunia nzima, nimeona kila mahali watoto wanatumikiwa na baba zao na wazazi. Kweli roho? Yaani ambie tu brother, mbona umetumikia watoto wako au wametumikia? Utashangaa mali inapata kazi. Ataanza kununulia nguo zake nzuri. Mara moja mmoja atakwambia asante. Na kakiolewa akienda basi ni wajua hata nikubahatisha. Ukapata au upa. Na ulitumika. Lakini yeye anatumikia wake. Haleluya. Manake mzazi ndio utumikia watoto wake. Sasa asiyejua yeye ni mtoto wa Mungu, yeye ni mtumishi. Haleluya. Anayejua yeye ni mtoto wa Mungu hawezi kuwa mtumishi. Sababu hata Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa na wanafunzi wake, walikuwa wakidhani wao ni watumishi wake. Alright? Akiwa katika mwili, mwanadamu aliwaambia kuanzia sasa. Alright? Sitawaita nini? You are my servants. Kuanzia sasa nyinyi si watumishi wangu. Nyinyi ni marafiki zangu. Alisema hakusema hivyo. Yeah, you are not my friends. You are no longer my servants. You are my friends. Because you have been turned from being the people who are serving the world to the people who are being served by my God who is serving me. Yes. Hallelujah. Amen. Praise to God. Amen. So we must change this mental state to believe properly. Otherwise we shall be walking in between. You are a servant here, you are a child of God here. Marlin, you cannot be in that house of your father. Marlin, stand up. You can't be in that house of your father. And you tell one time you are saying, I'm a servant. Another time you are saying, I'm a child of Brother Wafula. You must be mad somewhere. There is something missing. You are either a child in that house, and you are being served by your dad, or you are a servant. So choose one. I'll sit down. Ready to go. Amen. So the choice you make makes you who you are. Yes. Hallelujah. Amen. So you choose which spirit is going to guide you. Yes. Which spirit is going to lead you. Utachague ni roho gani inakuongoza? Inakuongoza. Praise to God. Amen. Kuna roho ingine inaitwa roho chafu. Na hiyo roho ya chafu ni uovu.
uongo. Alright? Na kazi yake ni kudanganya. Alright? Na hiyo kazi yake ni kutaka kutumikiwa. Sababu haina uwezo wowote wa kufanya lolote bila kutumikiwa. Hapa mepata. Amen. Shetani ni roho chafu. Alright? Hana uwezo wala mamlaka wala nguvu la kufanya chochote. Kwa hivyo lazima atafute watu ambao watamtumikia. Okay. Alright? Kwa hivyo watumishi wote, wanasema watumishi wa Mungu, tunajua namtumikia. Alright? Hawezi kumtumikia. Sababu Mungu ni baba. Kwa Mungu si baba. Kama ni baba yao, hawezi kutumika baba. Ni nyumbani. Utarajii kulipwa. Lakini mambo yote yanafanyika. Kulipwa lakini chochote unachotaka unapata. Alright? Amen. How many understand this, surely? Kwa nini basi hatuwezi kubadilisha hilo neno katika kutoka kwa akili zetu? Leo ukija, oh, mimi namtumikia Mungu, nataka kumtumikia Mungu. Unamtumikia Mungu vipi wewe? You can't serve God. God is too big to be served by you. Hallelujah. Unless you don't know him. I know him. He is too big to be served by you. What can you serve him with? But he can serve him. Yes. Hallelujah. Amen. What you do there as a child of God is to glorify the service. Hallelujah. Glorify the server. Say, this is a great service. This is a great server. I love this service. Hallelujah. How many people have understood? How many people are willing to change their mindset? Hallelujah. And from today when we talk about the God who serves us. Amen. The God who provides. He's a provider. Jehovah Jireh. Yes. Yes. If he's a provider, so who is serving? Who is serving you with food? The provider is the one serving you. You call Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh. Unafundisha majina ya Mungu yote, and there is nothing you understand in your head. You are still a servant. Yes. Come on. Come out of harm my people. Yes. From where you are a servant to where you are a child of the living God. Amen. Hallelujah. Amen. So I also want to be encouraged, so that I can feel that I'm talking to people who are understanding. Praise to God. Come and be part of you. Who wrote chapter? We have been going out of because they can do what? Wongo. Tapi kata som. Kwa hivyo, shida ni gani? Kwa nini watu hawezi kuchukua uamuzi ulio wa sawa? Ili uweze kuchukua uamuzi, unahitaji kwanza kabisa kutambua na kukubali. Ili uchukue uamuzi ulio sawa wowote ule, mpaka utambue na ukubali. Na ukubali. Alright? Ukishapata utambuzi na ukubali, sasa kwa Mungu huwezi tambua bila ufunuo. Mpaka Mungu akufunulie ndio utambue. Unaweza kujua lakini hutambui. Alright. Nani ambaye hajui Kijerumani hapa? Si mnakijua. Lakini hamkitambui. Mkijua kwa nini hamkujui Kijerumani wewe? Tunajua kiko Kijerumani. Tunajua kiko. Sasa kujua kiko haina maana kama ukitambui. Sababu kiongewa ndio unatambua wanasema nini? Lakini kujua unajua hicho Kijerumani, hicho Kikamba. Nani anajua kuongea Kikamba? Wewe unaongea lugha gani brother? Kiburundi. Unajua Kiburundi kiko? Unajua Kiburundi kiko? Unajua Kiburundi kiko? Njoo hapo brother. Ora. Sasa mjue kutambua na kujua ni tofauti. Hebu ongea Kiburundi na hao jamaa. Wani amujui Kiburundi hicho? Si mwambie Kiburundi. Mwakijua nani Kiburundi? Haya basi tambueni sasa. Nimewasalimu katika jina la Yesu. Ndio amesema hivyo sasa amewatambulisha. Amewatambulisha. Kwa hivyo unaweza kujua lakini hujatambua. Hallelujah. Praise to God. Na kujua unafundishwa lakini kutambua ni kufunuliwa. Unaweza umepewa tafsiri ya nani uweze kujua. Amen. All right. Sasa sivyo?
kwamba watu wanafanya uamuzi bila kujua wala bila kutambua au wanajua tu lakini hawatambui. Na maana ya walimu ni kuleta utambuzi. Alright? Lakini walimu wengine pia hawajui. Sasa kama hujui, mimi sijui Kirwanda, Kiburundi, na naanza kuambia tu kwa hata fadhila pata kraula. Na mimi nafikiri nini? Nikiuzuria bila kusema hata kwa hora bila tena hora. Ndio kitia hala hala nyingi basi ukini Kiburundi. Sasa mimi kama sijui, alafu nataka wewe utambue, unatambua nini sasa? Lazima kuwe na wale ambao Mungu amewafunulia, ambao wanajua na wamepata utambuzi, waweze kutambulia wenzake. Yes. Na hapo ndio ujumbe wetu tumepotelea pale. Haleluya. Wale watu wanasema wamepata ujumbe wa siku za mwisho, wanajua lakini hawatambui. Lazima kwanza ujue na utambue, ndio ufuate uamuzi wa kweli. Kwa kweli. Alright? Mimi nashukuru Mungu sababu alinipatia kutambua. Kujua nilijua, alafu akanitambulisha. Na mimi niko hapa pia kuwaelezea utambuzi ambao nimeupata. Alright? Kama utambuzi wa kujua anayefanya anayemtumishi ni nani. Alright? Wajua si rahisi kuandika. Hii nimesema hapa, kwetu. Lakini naweza pigwa vita. Nitafunguliwa maandiko ambapo Yesu amewaita watu wake na kusema nini, akatoa mifano ya watu. Mzee mmoja alikuwa na shamba, akaachia wafanyikazi wake. Kwa nini anasema sisi wafanyikazi na Yesu ametoa mfano? Au wafanyikazi ukiangalia wote walianguka. Hata yule ambaye amesifiwa bado hajafika kiwango. Lakini ambaye amekuwa mwana ndio akasema ametupa uwezo, sababu yeye ana uwezo, ni roho yenye uwezo, atatupatia uwezo wa kufanyika. Hebu imbeni hiyo nini hapa, naijua si imbeni. Akawatoa kwenye utumishi, akaingiza kwenye wana ili muweze kuenjoy yale ambayo akasema, fear not therefore, usiogope kama mtumishi, enda kama mwana wa Mungu. Maana yake ndio mara kwanza niwaambie, we ask and we don't receive because we ask badly. Tunaomba na tupate, sababu tunaomba vipa. Ukienda kuomba kama mtumishi, ana haki ya kukupa au asikupe. Nategemea umefanya nini? Alright? Ndio maana funga kweli kweli. Ufunge kama mtumishi ndio upewe. Sisi tuliambiwa ask and you shall be given. Atakupa condition. Praise to God. Amen. That's why I can stand here and ask. Acha niwaambie tu kabisa, sio ngumu. Wangapi wamewahi nikuuliza kwa kadhalika? Wangapi wamewahi? I ask and it's given. Because I know my position, I'm a child of God. I just ask the same way I was going to use my daughter Malik. The same way Malik can go to the father and say, my father is the Kaim. She is finished. Daddy atakuwa usiku usingizi hapati. Na hiyo kitu hana. Ataenda kuitafu. Mpaka ipati. Ili Malik ya fry. Yes. Na mimi yule ambaye namwambia I need, ako nayo. Yes. Alright? Yes. Aende kutafuta. But ni sababu nimetambua. Lazima tumjue Mungu, tujue mipango yake na njia zake. Ndio ukishajua hiyo sasa, huna shida ya kujijua wewe mwenyewe pia. Kwa sababu kama wewe ni mtoto wa maskini, unauliza kimaskini. Yeah. Yes. Mtoto wa maskini uliza? Yeah. Mtoto utajua uliza? Kitajua. Hata kama unajua baba yako ni nani, unauliza kulingana na vile unavyomjua na kumtambua. Wanakubaliana na mimi. Tena mseme amina. Kama ni kweli jamani.
unajua saa hizi school fees zinakuja. Si ndio? Kuna shule moja inaitwa Tuli. Tuli iko shule moja huko bara. Inaitwa Tuli. Hawapaki, hawatengenezi parking ya magari. Wametengenezwa parking ya helicopters. Alright? Alafu mzazi ukija unapewa form ujaze. Wataka watoto wako every Sunday apate raha gani? Najaza. Alright? Wataka chakula gani anataka kula, atengeze menu yake. Kwa hiyo mnakaa na mzazi wa mtoto wako pale hapo tuli. Na mama na baba mmekuja na helicopter. Mnakuta parking. Na imewekwa pale parking helicopter fulani, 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 fulani. Yuko tuli, eh? Sindio? Ukienda Mwahima, sababu unatambua ni wapi, sio? Sasa huyu baba yako ni nani? Amen. Eh, utauliza kulingana na vile unavyomtambua. Eh, ikiwa unamshusha hedhi. Na sikakwambia huyu baba yetu ndiye aliumba kina. Yes. Vitu vyote vilivyoko. All right? Na hata vile baba utakuja baadaye kama utakuja. Ni yeye. All right? Na anaumbaje? Ndio swali hilo. Anaumbaje? Anachukua muda gani kuumba? All right? Tunarudi kwa Genesis tunaangalia. Amesema let there be light kabla hajamaliza. There's light. All right? Anasema okay, acha tifanye siku hiyo. Mimi mwangaza hapo. Acha siku hiyo. Ile siku inaenda inakuwa. Okay. Kesho yake anasema inakuwa. All right? Ndio Mungu akusema. Kusema. Na wewe mtoto wake utakuwa mtoto wa kivipi? Wa kuomba. Yes. Au wewe utakuwa. Kila mbegu inazaa kujifananisha na yeye. Yenyewe. Yes, ombe sana kwa kuomba, ombe na msikose kuomba. Lakini sisi watu wa Mungu we ask. What you are doing is the word pray means ask. Yes. Ask in a manner of heshima. You are pray. Okay, I'm going to say, I pray your honor. I pray your honor to look at my case favorably. Yani na kuomba kwa njia ya heshima. Kiswahili ndio lugha ya kuomba. Inamaanisha na kwamba nauliza kwa njia ya heshima uniangalie. That's the word pray comes from. Yes. All right. Lazima tunachizi wa Afrika na Kiswahili ni kitu cha juu. Inakuomba na kusema. Musa alipolialia pale, aliambiwa, "Why cry?" Fanya nini? I'm hungry. Aliambiwa, "Why cry? Speak." Alipokuwa kwa maji yamejaa, bwana sema kia kalio kunipa jeshi la ajabu. Ni mia kwa sasa kwa Mungu wangu na Jehova na Mungu wa Misri ndio maombi ya Musa. Sikiza maombi ya Musa aliambiwa alikataza. Na wewe ndio maombi yako. Wewe hujasoma, hujafahamu, uelewi. Oh God, you know I am Moses. I was doing very well feeding my father-in-law's cattle. And you call me God. You called me and you showed me the power when I put my hand. But you said Musa akilia. I put my hand there, I came out to the protein. I put it back, go and it was healed. You are God, but now God, look at this portion. What shall I do with this portion? This is like, Moses, what do you have here? Speak, point. Why cry? Speak. Alright. My father. Why cry? Speak. What do you mean? Because you believe that we should not cry, but we should speak. Because using this message that I'm preaching to you is called the spoken word. Alright? Not the written word, but the spoken word. Hallelujah. How many people understand that? Yes, we should go. Therefore, if usipomtambua Mungu na kumjua au mjue na mtambue, utajilimit. All right? Amen. You
yourself to praying for headaches, which can be cured by water. I'm Panadol. Alright? You go to church, the testimonies you get, the choir, as I said, what's so bad? The beach was so bad. But you can hear a testimony like there was something that is uncurable by water or by Panadol or by any medicine which God has done in that place. Akura from the Yeshua family. Sababu ni waoga wa kusema. Alright? Wasema ni kusema, isipofanyika, itakuwaje. Kwa sababu wanaofanya ni wao, wao ni watu mimi. Sisi tunajua hatufanyi, kuna yule ambaye anafanya. Kwa hiyo akitaka kufanya afanye, asipofanya sio shughuli yangu. Huwezi kunidai. Wewe kiwete umekuja hapa. Nikwambie kwa bila Yesu Kristo pokea kutembea. Mimi si sitafanya utembee. Kwa hiyo sasa naogopa nini? That's why leo mtoto wa mama kidereti yule. What time did that? That Elizabeth, thank you. Elizabeth, yeah. Maragara wamesema, wabimu wamesema. Mina mbea sister, bring the child. Sika mgu, ukiangalia huru atembe. Ukiangalia mgu, hawezi? Hawezi. Hawezi. He doesn't know, this child is going to walk in the name of our Lord Jesus Christ. Go away, mama. You will testify. Mulipata usuka mufu pata. Mulipata mufu pata. Alitembe, alitembe. So it's not me who does it. Because I know who does it. Yes. Hallelujah. This is why we must change our mindset and know that we have a Father, all right? Yes. Who is greater than all fathers in this world. Yes. How many know that? Yes. Hallelujah. Amen. You see, but we must know Him and appreciate Him. Then we must know ourselves. If you are unajua, babako na wewe ujijui, utakuwa na shaka. Brother, there are some people from your father. Me, I love my God. You have your brother so good. Kama ni jambo ya amkofa, Mungu yule ambaye anakuangalia na anaona hili jambo linafaa kufanywa. Na wewe sio wewe unafaa kufanya. Ataamsha mtu afanye. All right? Yes. Ndio maana alisema hata msipo msipo na kumtukuza mawe yataamshwa. Hallelujah. Because here you lazima apate. Kama mumpi ataipata kwa mwingine. Hallelujah. Amen. Hebu chukua dakika kidogo. Si amekudirishia Mungu kwa kuliba na kusema ni kweli. Amen. Oh, 1 minute didn't last. You want to go to your gear pad. 1 minute it was proved to him that it is true. Praise be to God. Amen. Hallelujah. So let's not be afraid. How many people know their children of God? How many people know God? Which God? The Almighty or small gods? Almighty. Which is your father? Which God? The Almighty. Almighty. The omnipresent. Who are you, your father? Yes. That's my father also. Mm. So therefore you are my brother and sister. Yeah. Hallelujah. You are my brother and my sister. Hey, let's go to the book of 2 Corinthians. To a party our watch of our Lord that we define. Wako 10, 11, 13. Nasema hivi. Kwa hawa, for such are false apostles. Kumbuka kulikuwa na false apostles, yeah? Yeah? For such are false apostles, deceitful workers, transforming themselves into the apostles of Christ. They are there, false apostles. Hey, wako. Those false apostles are servants. Yes. True apostles
are sent by their father, therefore they are not servants, but they are sons and daughters, yes, doing the work of their father, yes, not their work. Mm-hmm. So you can't be a servant, a panda. Mm-hmm. No. How many understood? Yes. Very good. And no marvel. And you say marvel. No marvel, even for Satan himself is transformed into an angel of light. God will still be God.
Hallelujah. He will still do what he wants to do. Whether you refuse, even a donkey works for God. Hallelujah. When the prophet didn't understand, the donkey did it. Yes. But when the devil wanted to use the pigs ran away and died. How many understand this? Yes. Say amen. Amen. Are you not happy to be known? Kutambua? I'm not happy to tambua. That is amen. You are reading the scripture. Basino kubwa hawa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki. Na hakuna mtumishi wa haki. Kwa hivyo wakijigeuza kuwa mfano wa watumishi wa haki, hii ndio mdanganyika. Sababu watumishi wa haki waligeuzwa wakawa wana mwana. Yaani kulikuwa watumishi wa haki. Walikuwepo. Sasa walibadilishwa wakawa wana wa Mungu. Sasa akifanya mtumishi wa haki bado amepotea, mnaki watumishi wa haki hakuna tena. Watumishi wa haki wote ni wana wa Mungu. Amen. Kwa hivyo bado pia mjidanganye. Oh, wewe wajua uongo na uongo na zao huo. Mpaka amejidanganya mpaka yeye mwenyewe. Ati yeye mtumishi wa haki. Na anajua kwa kwenda hakuna watumishi. Hakuna watumishi. Oh, Mungu abariki sana. I'm so happy. You know, I leave this world, I thank God. Sababu najua kitu kimoja. Akikupenda amekupenda. Hakuna anaweza kuzuia upendo wa Mungu uzidike kwako. Alright? Even the devil can't. Let me tell you. Kwani devil hakujaribu kumzuia Yesu Kristo? Hakujaribu? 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 Kwanza alijaribu alipompeleka jangwani. Mashine iliyokuwa pale jangwani hakujua yeye Yesu Kristo ameongozwa na nani jangwani. Wajua ikiwa umeongozwa na Roho wa Mungu, sasa yeye anakuja kujaribu aliyeongozwa na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu yuko ndani yake, anaweza vipi? Mungu yule aliyempiga teke ndio yule yuko ndani ya huyu. Utapigwa teke tena. Haleluya. Uliona alipigwa teke zile jangwani? Alipigwa teke. Sababu Yesu Kristo hakuwa jangwani hivi hivi, aliongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo alichagua kuongozwa na Roho wa Mungu. Ndio namwambia chagua ni Roho gani ya kwako. Haleluya. Oh. Mimi nafurahi sana nikijua kwamba kuna Roho wa Mungu, Roho wa kweli, Roho Mtakatifu. Yaani Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Lakini najua pia kuna roho mwenye maneno ya uovu, roho wa kujifanya, roho mcha. Mungu atakwenda kumbili. Amen. Kila wakati mwanadamu anaongozwa na roho moja kati ya hizi. Alright? Hizi roho zimekuja kuongo. Kwa sababu if you are led by the Spirit of God anymore, you are a child of God. See you? And if you are led by the Spirit of life, you are a child of the Son. Wakaambiwa, mwataka kuniua kama baba yenu. Yeye pia watoto wake hawazai kupitia kwa sijui. Yeye pia anawadanganya mpaka wanakuwa watumishi wake. Alafu anakuwa mtoto. Alright? Lakini watumishi. Na yeye Mungu anakuita mtumishi, anafanya uwe mwana. Can you see the difference? Yes. One leads you from one to the other. The other one leads you from this to the other. Oh. Ready to go. Wala naipata wapata. Wajia kumesema hiki ya mpaka Mungu mwenye afungulie sio. Basi mwanadamu lazima aamue roho gani atakaye Mungu. Na uwezi kuamua kama hujajua na kutambua. Na kutambua. Ndio maana Bwana amesema mpaka watumwe. Tunasema Bwana amesema pale. Mpaka watu watumwe sasa. Wale ambao wanaweza kuwaelekeza muweze kujua na kutambua. Na ukiwa umekaa hapa Mungu anakupenda sababu anataka ujue na utambue. Si ujue tu.
lakini ujue na utambue. Ukishajua na kutambua uwezi, ukijua tu unaweza kuwa muoga. Kwa unajua tu Yesu ni Bwana, utakuwa muoga. Ukitambua huyu Bwana ni nani, uoga unaisha. Haleluya. Huyu Bwana ni yule ambaye anaita vitu ambavyo sivyo vinakuwa. Na huyo mtu wake. Ukiviita angefanya hivyo. Those things that are not can be made to be because he has that power. Alright? So if you call them, even if they are not, he makes sure they are made to be. Mali, when you pass the exam of God, how much money do you have? Zap of God. How much money do you have? Tell me how much. You have nothing. Really? But because you call the university, your father made it to be. You call the university, me and I went to university. That didn't make sure you give up. That was the only thing you did. Your father made those things that are not to be. Yes. Alright? Amen. Turning you from a Form 4 leaver to a university graduate. Hey. Yes. If you fathers kwa dunia hii, munaweza kufanya mambo kama hayo kwa watoto wenu, mukatan things that are not to be, they become. How much more so your father in heaven? Hallelujah. Amen. Thank you, God. I'm using Mali because that's what she's the daughter. I can use any time. Because she's the daughter of the pastor. I got to know that I'm going to put her in the barn. I said, Mom, you want a member of the family? before Adam and Hawa were cheated. Yes. Yes.
There was no need for salvation. Because nobody was going to be a potter. Alright? That's not your potosh or anything. Saizi ya. Kama wataka kwenda ukunda. Wewe ni mgeni, umetoka Amerika, ujui Kenya. Alright? Wataka kwenda wapi? Ni kwambie, you know if you want to go to, yeah, that's an incident, never is out of America. My bro, you want to go to Kenya? You want to go to Kenya, my brother? If you check the ferry, cross the ferry, from here it's about 300 meters. 300 meters down there, you get a ferry, then you cross the ferry, and you, after you cross the ferry, you give him a title. You give him a title, you send him a tapa, matapa. You get him a title from a tapa, and when you get him a tapa, you know, on the beach side, that's where the beach is. That's where you get your Jewish. Utapanani. Usikia matatu mpapa mpapa ufanye nini? Upande, alright. Ufike wapi? Mpapa. Ujuke wa mwe, got the beach, that's where ukunda hini. Uende zako beach, uone beach, alright. Ukae kwenye beach, utoke, urudi Amerika wa mbea people, ah, where to ukunda? I was in Kenya and I went to ukunda. Ukunda is a beautiful beach, man. I mean, there's many people around, but it's a good, small beach. Na wa Amerika atakuamini. Manake pia hawajui ukunda hiyo hapo. Lakini ndio kufanya uende kwapa ni uongo. Ni uongo. Ungeambia ukweli, ungeambia chukua pande za ukunda. Brother, you wanna go there? You can tap on the tally. You tally the ferry, say the kunda. You tap on the tally, kunda, yeah? You take a kunda malali. You get the place where the toilet began. Alright? Dinani ni kunda is the same, yeah? Yeah, where is that? Sasa kama sijakuda, nimekuambia kweli? Kwa Amerika wawili, mmoja ameenda wapi? Na mwingine ameenda wapi? Wakifika Amerika wataambia watu nini? Kila mmoja nimeenda wapi? I was in Ukunda, man. Na mwenzake I was in Ukunda, man. Hivyo ndivyo ilivyo sasa. Wao wakihubiri wanasema, oh, I'm saved. Alright? I love the Lord, yeah? Na wewe ambao umeambiwa ukweli pia umeokoka. Lakini mpaka tujue tuokolewa kutokana na nini. Alright. Mpaka tunataka kujua. Tunaokolewa. Kabla ya uongo kuingia, alikuwa hakuna haja ya wokovu. Alright. Kwa hivyo kama kuna wokovu ulioko, ulikuokolewa kutokana na uongo. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuja kutuokoa kutokana na huyu roho mchafu na uongo wake. Na ukishaokolewa kutokana na huyu roho mchafu na uongo wake, something happens. Unamwamini kwamba yeye ni anasema kweli, si ndio? Tumeamini. Yesu ndiye anasema kweli. Kwa hivyo ukishamwamini, wote walio aliwapa uwezo. Wote walio aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo. So you see now, the moment you accept him, and this is the one who came to bring me the truth. Alright? Then you have received him and you are transformed to become the child of God. That's then you can say, I'm saved. Because you are saved from the lies. Others know, no, kuleo, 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 kwa nini. Hebu niambie, pastor, mgeni. Hawa wanasema, meokuleo, wanaokuleo, kwa nini. Kwa meokuleo, kwa nini. Because you must be saved from something. If you are drowning in the ocean, you can say, ni meokuleo, kwa maji. Alright. Kama kuna vita, umeokuleo, kwa kwenye vita. Na hao wokovu wanasema Yesu Kristo ametuokoa, ameokoa kutoka wapi? Na bado, na ikiwa wewe bado uko majini hujaokolewa. Kama bado umedanganywa hujaokolewa bado. Haleluya. Utakuwa sawa sawa na yule Mwamerika aliyekwenda mtwapa akasema I've been to Ukunda.
Woko lazima utafute atakaye kuongoza. Amen. Na ili uongozwe mpaka umtambue na umjue. Alright? Sasa kusema ninataka nimjue Yesu. Viumbavyo kwa uwezo.
Ni nani alitenda dhambi?
Nasema hakuna aliyetenda dhambi. Amekuwa hivi ili nguvu za Mungu zionekane. Hapo ndio kwa watu timu na mjomba wako, kuna mjomba wako jirani yako, jirani ndiye huyo, sijui jirani. Danganyana tu hapa. Roho wa uchafu wa uongo ndiye anawapatia, anawafanyia kazi. Na anawatumishi. Na watumishi ndio wafanye kazi ya uongo. He will be useless. Yes. But if the whole world rejected God, God will still be God. He will still do what he wants to do. Whether you refuse, even a donkey works for God. When a prophet didn't understand, the donkey did it. Yes. But when the devil wanted to use the pigs ran away and died. Amen. How many understand this? Amen. Say amen. Amen. Are you not happy to be known? To kutambua? Amen. I'm not happy to kutambua. Amen. That is amen. We are reading the scripture. Basi neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki. Na hakuna mtumishi wa haki. Kwa hivyo wakijigeuza kuwa mfano wa watumishi wa haki, hii ndio mdanganyika. Sababu watumishi wa haki waligeuzwa wakawa wana mbona fanya ibada. Yaani kulikuwa watumishi wa haki. Walikuwepo. Sasa walibadilishwa wakawa wana wa Mungu. Sasa akijifanya mtumishi wa haki, bado amepotea, maanake watumishi wa haki hakuna tena. Watumishi wa haki wote ni wana wa Mungu. Kwa hivyo bado pia amejidanganya. Wajua uongo na uongo na zao mpaka amejidanganya mpaka yeye mwenyewe ati yeye mtumishi wa haki, na anajua kunakwenda hakuna watumi. I'm so happy. You know, I leave this world, I thank God. Sababu najua kitu kimoja. Akikupenda amekupenda. Hakuna anaweza kuzuia upendo wa Mungu uzidike kwako. All right? Even the devil can't. Let me tell you. Kwani devil hakujaribu kumzuia Yesu Kristo? Hakujaribu? Hakujaribu. Kwanza alijaribu alipompeleka jangwani. Mashine iliyokuwa pale jangwani hakujua yeye Yesu Kristo ameongozwa na nani jangwani. Wajua ikiwa umeongozwa na Roho wa Mungu, sasa yeye anakuja kujaribu aliyeongozwa na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu yuko ndani yake, anaweza vipi? Mungu yule yule aliyempiga teke ndio yule yuko ndani ya huyu. Utapigwa teke tena. Haleluya. Uliona alipigwa teke sana jangwani? Alipigwa teke. Alipigwa teke. Sababu Yesu Kristo hapo jangwani hivi hivi aliongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo alichagua kuongozwa na Roho wa Mungu. Amen. Ndio namwambia chagua ni Roho gani ya kwako. Amen. Haleluya. Oh. Mimi na praise hii ndio kwamba kuna Roho wa Mungu, Roho kweli, Roho Mtakatifu. Yaani Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Lakini najua pia kuna roho mwenye maneno ya uongo. Roho wa kujifanya. Roho mcha. Mungu atakwenda kumbili. Amen. Kila wakati mwanadamu anaongozwa na roho moja kati ya hizi. Alright? Hizi roho zimekuja kuongo. Kwa sababu if you are led by the Spirit of God anymore, you are a child of God. See you? And if you are led by the Spirit of lies, you are a child of the Satan. Wakaambiwa, mwataka kunua kama baba yenu. Yeye pia watoto wake hawazai kupitia kwa sijui. Yeye pia anawadanganya mpaka wanakuwa watumishi wake. Alafu anakuita watoto. Alright? Lakini watu, na yeye Mungu anakuita mtumishi
and affirm your way of mind. Can you see the difference? Yes. Mm. One leads you from one to the other. The other one leads you from this to the other. Mm. Oh. Basi mwanadamu lazima aamue roho gani atakayemwongoza. Na uwezi kuamua kama hujajua na kutambua. Na kutambua. Ndio maana Bwana amesema mpaka watumwe. Tunasema Bwana amesema pale. Mpaka watu watumwe sasa. Wale ambao wanaweza kuwaelekeza muweze kujua na kutambua. Na ukiwa umekaa hapa Mungu anakupenda sababu anataka ujue na utambue. Si ujue tu. Lakini ujue na utambue. Ukishajua na kutambua uwezi. Ukijua tu unaweza kuwa muoga. Kwa unajua tu, Yesu ni Bwana, utakuwa muoga. Hebu ukitambua huyu Bwana ni nani, uoga unaisha. Haleluya. Huyu Bwana ndiye ambaye anaita vitu ambavyo sivyo vinakuwa. Alright? Na huyu mtu wake. Ukiviita angefanya hivyo. Those things that are not can be made to be because he has that power. Alright? So if you call them, even if they are not, he makes sure they are made to be. Mali, when you pass the exam for God, how much money do you have? Zako mfuko. How much money do you have? Tell me how much. You have nothing. Really? But because you called the university, your father made it to be. You called the university, me and I went to university. That didn't make it to a university. That was the only thing you did. Your father made those things that are not to be. Yes. Alright? Amen. Turning you from a Form 4 leaver to a university graduate. Mm. Hey. Yes. If you fathers kwa dunia hii, munaweza fanya mambo kama hayo kwa watoto wenu, mukatan things that are not to be, they become. Mm. How much more so your father in heaven? Hallelujah. Amen. Amen. I'm using Mary today because that's what she's the daughter. I can use any time. Because she's the daughter of the pastor. But you know, I was up to her in my new way. I said, Mommy, I'm going to be able to tell you. Bwana asifiwe. Sasa umesema asifiwe na nani?
Ujenge, okay, wasema, oh, namsifu Bwana, ningefurahi. Wasema, Bwana asifiwe. Sasa asifiwe na nani? Kwanza umsifu hakuna. All right? Alafu, mimi nimeokoka na nipenda Bwana. Umeokolewa kutokana na nini? Huna habari. Sasa nikwambie, Adam na Hawa kabla ya kudanganywa hawakuhitaji wokovu. There was no need for salvation before Adam and Hawa were cheated. Hebu semeni. There was no need for salvation because nobody was, hakuna mtu ambaye amepotea. Alright? Sasa mtu upotoshwa na nini? Saizi hapa, kama unataka kwenda ukunda, wewe ni mgeni, umetoka Amerika, hujui Kenya. Alright? Unataka kwenda wapi? Nikwambie, you know if you want to go to Nelson City, never South America. My brother, you want to go to Kenya? You want to go to Kenya, my brother? If you take the ferry, cross the ferry, from here is about 300 meters. 300 meters down there, you get a ferry, then you cross the ferry, and you, after you cross the ferry, you give him a tattoo. You give him a tattoo saying, Mataka, Mataka. You get him a tattoo from Mataka, and when you get him a tattoo, you know, on the beach side, that's where the Kunda beach is at. That's why you gain your Jewish. Utafanyaje? Utafanya nini? Utafanya ferry, uvuke. Usikie matatu mpapa mpapa ufanye nini? Upande, alright. Ufike wapi? Mpapa. Ujuke wambue, got the beach, that's where Ukunda is. Uende zako beach, uone beach, alright. Ukae kwenye beach, utoke, rudi Amerika wambia people, I went to Ukunda, man. I was in Kenya and I went to Ukunda. Ukunda is a beautiful beach, man. I mean, there's many people around, but it's a good, small beach. Na Amerika atakuamini. Manake pia hawajui Ukunda ni wapi. Lakini ukizokufanya uende mpaka ni uongo. Ni uongo. Ungeambia ukweli, ungeambia chukua pande za Ukunda. Brother, you want to go there? You can tap on the tally. You tally the friends in the Ukunda. You tap on the tally in Ukunda, yeah? You take Ukunda Malawi. You get the place where the church is begun. Alright? Dilani ni kunda is the same, yeah? Yeah, where is that? Sasa kama sija kuda, nimekuambia kwe? Wa Amerika wawili, mmoja ameenda wapi? Na mwingine ameenda wapi? Wakifika Amerika watambia watu nini? Kila mmoja nimeenda wapi? I was in Ukunda, man. Na mwenzake I was in Ukunda, man. Hivyo ndivyo ilivyo sasa. Wao wakihubiri sema, oh, I'm saved. All right? I love the Lord, yeah? Na wewe hapo umeambua ukweli pia umeoko. Lakini mpaka tujue tuokolewa kutokana na nini. Yes. Alright. Mpaka tunataka kujua. Yes. Tunaokolewa. Kabla ya uongo kuingia, alikuwa hakuna haja ya wokovu. Alright. Kwa hivyo kama kuna wokovu ulioko, ulikuokolewa kutokana na uongo. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuja kutuokoa kutokana huyu roho mchafu na uongo wake. Na ukishaokolewa kutokana huyu roho mchafu na uongo wake, something happens. Unamwamini kwamba yeye ni anasema kweli, si ndiyo? Tumeamini. Yesu Kristo ni anasema kweli. Kwa hivyo ukishamwamini, wote walio pokea aliwapa uwezo kuwa wana. Wote walio pokea aliwapa uwezo kuwa wana. Aliwapa uwezo kuwa wana. Aliwapa uwezo kuwa wana. So you see now, the moment you accept him, and this is the one who came to bring me the truth. Yes. All right? Then you have received him and you are transformed to become a child of God. That's then you can say, I am saved. Because you are saved from the lies.
Alors, nous, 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 because you must be saved from something. If you are drowning in the ocean, you can say, you know, for love, for my magic. All right. Come on, una vita. You know, for love, for now, go for a second, yes, because I'm a four-coa. And your coa, drop a wapi. Now, but, let you away, but, you know, magic, you know, for love. All right. Praise the Lord. Kama bado umenyang'anywa huja okolewa bado. Haleluya. Utakuwa sawa sawa na yule mwamrika aliyekwenda mtoa akasema binti ukuda. Sasa leo ili upate wokovu lazima utafute atakaye kuongoza. Haleluya. Na ili uongozwe mpaka umtambue na umjue. Alright. Sasa msema nina chaka nimjue Yesu na nisini kutamu nijue pendo lake na wokovu wake kamili kuna kuambiwa toa
mpaka tangu jana naingia dadamu. Sababu si maongo, leo tufanye mambo ya uongo. Yaani ingia kama kiwete. Hii ni sababu ya babu yako na mjomba wako. Kuna mjomba wako alituma kitu kwenu na huyo awapende. Lakini leo hii kwa jina la Yesu Kristo simama wewe. Sasa sababu hizi tunatumia roho huo. Ndio ndani. Si ndio? Tumedanganya mara ngapi hapa? Kusema kuna mjomba sijui nini. Yesu Kristo alipoulizwa na wanafunzi wake, huyu jamaa amekuwa kipofu, ni nani alitenda dhambi? Anasema hakuna aliyetenda dhambi, amekuwa hivi ili nguvu za Mungu zionekane. Sasa wewe unapoongoza timu ya mjomba wako, tunapojua hapo jirani yako, jirani ndiye huyo, sijui jirani. Danganyana tu hapa. Roho wa uchafu wa uongo ndiye anawapatia, anawafanyia kazi na anawatumishi. Na watumishi wanafanya kazi ya uongo. Praise God. Haleluya. Mungu awabariki jamani. Sio baba. Bwana Yesu.